Now, welcome, ladies and gentlemen. Yes. Tumewaita tena siku ya leo as the media council of the social media association. Yes. Na naona nyi wote mko. Hata wewe jamaa wa Chevalu Wembiro nimekuona leo. Ile maneno yako naitua. Kasaban mko. Naona. So. Now bwana secretary. Can you take over? Thank you very much. Sasa leo we have come here to make the press conference happen. Tumekuja hapa sisi kama social media admits. Tumekuja hapa and we have come to express our disappointment and displeasure over the recent handling ya hii mambo ya Nino. Hii mambo ya Nino, this is a default function. And the constitution states clearly in a stipulate ya kwamba El Nino the default function. El Nino inafaa kutolewa Nairobi ikwende paka mashinani. Sio kuhandle mambo ya Nino Nairobi peke yake. It is a default function. Wakati wa Kenya walipigia kura, they voted. Magibe piga Kenya kura kweli kweli. Wakapigia kura katibu. Aki magi ilegi tutumuge Nairobi kwa kwa kaa. Kwa ni antukuke kwa nye Nairobi. What is that? Kimwete wikeni El Nino kwa magunia. Ogo mkiku nyo kako uturu utumu kwa kwa kaa. Ogo waso mkunio kwa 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 waso mwale unio kama itolewe kuja nyumbani. Ya, tunataka kuja nyumbani. Saai, nimepata screenshot. Saai, hapa. Nimepata screenshot kutoka kwa rafiki yangu. Nano, ananiambia lugwa kwa makikas. Makikas, hiyo, awajasikia hiyo kitu. Nimeongea na mtu yangu ya kajia. Hakuna, hiyo kitu hakuna. Wewe, tangu sumawana? Hakuna. Wewe tobe unaona hakuna kemas hakuna mulijuaje yani hiyo kitu itafika hapa sasa tunataka hiyo kitu ikuwe distributed paka manyumbani tunasikia inaongelea huko Nairobi lakini tunataka ikuje paka hapa nyumbani sasa tumeunda kwa social media Twitter na Facebook na hiyo nyingine inaitwa Instagram sasa iko mtu ani ambaye anaitwa Kiptangus. Kiptangus hapa yeye ni mtu ya disaster management. Ukikuwa na shida huko nje kama kwanza anaanza mambo ya netis. Unatulia ya DM. Na DM sio mambo yenye kunacho. DM ni disaster management. Unatulia ya DM. Alafu unaattach kitu inaitwa selfie. Kuna kitu sahi inaitwa selfie. Ya kuonyesha location ambaye wewe huko. Ukiattach selfie anakutumia team. Right away ya watu ya pikipiki wanakuja wanakuchukua mahali huko. Ladies, again, kama wewe unavaa ile kitu ya kuwekelewa kwa kitu ile inaitwa weave. Hiyo kitu inaitwa weave unajua kinyeshe wanaweza kuwa affect. Sai kwa county yangu. Sai in my county nimeunda team ambayo ukipiga selfie na utumia hao wanakutumia selele right away. Ya wabu selele ende lemi nge mbiga Nairobi na lega selele na hindi wa hezi at that kilo mchezo we don't need to push here. Na watu wa Nairobi kwani watu wa Nairobi wanachua hiyo maneno ma uke hiyo kiyo kitu tunasema and we have been sick and we want to say the last thing before to talk hapa kwa sababu leo hakuna maswali tunataka kusema sport pesa. Sport pesa tunataka kwa hata wao waweke hiyo mambo kwa pete. Watu waweze kupredict. Sport pesa waweke pete. Una pete kama Nino tafika. Kama tafika kweli. Watu wa pete kwe job creation. Unaamka asubuhi na kubet the whole day kwa sport pesa. Hii sahi niko na team ambayo iko mashinani. Vijana wako huko ndani sahi. Huko mashinani. Wanangojea tu
SportPesa afungue mlango ya kufanya pete zaidi. Tunaanza kupete right away. And we have been looking at this, tumekuwa tukiangalia kama sahi Yusuf, we have come with all the dosha. Yeah, tumekuja na dosha. Tuko na magazeti sote sahi hiki. Ukiangalia hapa, hii ni magazeti ya hii Kenya msima. Yes. Na hakuna, hakuna maneno ambayo yameandikwa ati wanaweza devolve nini. Hakuna, they are not written. Hii ni dosha, we have all the dosha. Sahi ukipigia ni mtu ya kireno na hitu anduane, atakuambia magigas. Tuwa mkukasa kutino linywa, mungu mbikwa. Ngetewe kundi kine noto, awajui. Kwa nini sahi, kwa vichinjo wa wanyu nimiyo nipo wesi kuku, kuna hondo wa mkukasiki ya hata kule mene. We need to be devolved. Na hakuna mambo ingine tunasema, leo hakuna maswale. Ok, this is the best, wakasa kwa muna taa mulisi maswale, hakuna maswale. Thank you.